jina naitwa Khuweila Fisolowathu kutoka Lamu. Nilizaliwa diabetic kuanzia miaka mitatu mpaka sasa hivi. So nikawa naendelea na matibabu ya hospitalini. 2012 nikaanza hypertension. Nikawa natumia dawa za pressure. Wacha nikiwa form 2. Na sababu ya kuacha nilikuwa nikianguka sana shuleni. Sukari mara inapanda. Wazazi wangu wapigiwa simu, waletwa nyumbani, waletwa pale shuleni, waja nichukua. Sasa mara nyingi ikawa nakosa yale masomo ambayo yanaendelea pale. Baada hapo sasa ndio ikaja ikagundulika kwamba niko na ugonjwa wa figo pia ambao unanisumbua. Figo zangu ziko na shida zote mbili. Nikaanza dialysis. Nilipoanzishwa dialysis, nilianzishwa kwa wiki mara mbili, Monday and Thursday, na ilikuwa ni masaa manne per section. So nikitoka hapo, wasikia mwili uko very weak, wasikia umechoka, hata kutembea kwenyewe ni shida. Nikaendelea na hiyo matibabu kwa miezi minane. Tulipewa advice ya kidney transplant, na katika preparation ya kidney transplant ilisemekana lazima one of my member ndo atoe. So babangu ndo alikuwa mwenye atoe hiyo figo, but mimi pia sikuwa tayari babangu waingie kwenye surgery. Tulipokuja Nairobi tukakutana na Dr. Hamisi. Dr. Hamisi alikote, na hapo ndipo alipoanza kunielezea matibabu yake venye yanapokuwa, na nikasema acha nijaribu kwake. Na from hapo nimeendelea na matibabu yake mpaka saa hii, na kuna very big difference mahali nilikuwa kwenye dialysis na hapa. Saa hii ni miezi minane bila dialysis na sijafura. Niko very active, nalala vizuri, na najiona sina tofauti na mtu wa kawaida ambaye ako normal. Najiona niko fit kabisa. So ningependelea yoyote mwenye shida apart from waende kwa hizo surgery nini, ningependelea aonane na Dr. Hamisi Adikote. Asante.